Taarifa kwenye vyanzo mbalimbali kutoka Tanzania na Uganda vikiwa vimethibitisha biashara ya Allan Okello kutoka katika klabu ya Vipers kuja katika klabu ya Young Africans kwamba imekamilika. Mimi kwa nafasi yangu niko hapa kuthibitisha kwamba huu ndio usajili wa gharama kubwa zaidi ambao Young Africans wameufanya katika historia ya klabu yao. Klabu ya Young Africans ina umri wa miaka 91 tangu kuanzishwa kwake, na Allan Okello ndo mchezaji ambaye amesajiliwa kwa fedha nyingi zaidi katika historia ya klabu hiyo. Lakini usajili ambao Young Africans wameufanya kwenda kwa Vipers kwa ajili ya Allan Okello umekwenda mbali zaidi tu ya kuwa ni usajili wa kihistoria katika klabu ya Young Africans, lakini ni moja kati ya usajili uliotia fedha nyingi zaidi katika ligi ya Uganda kwa mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka katika moja ya vilabu ambavyo vipo katika ligi kuu ya Uganda ama katika nchi ya Uganda. Sasa taarifa kutoka Uganda zinaainisha, taarifa kutoka katika vyanzo tofauti tofauti zimeweka bayana kwamba kiasi cha fedha ambacho Young Africans wamekilipa kwenda kwa Vipers kwa ajili ya Allan Okello ni dola za Kimarekani 300,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 749 za Kitanzania. Vyanzo tofauti tofauti, Kawowo Sports, NBS Sports na vyanzo vinginevyo vimeripoti kwa kuafikiana kwamba kiasi ambacho Young Africans wamekiweka kwenye meza ya Vipers ni dola za Kimarekani 300,000. Sasa tukianza na katika klabu ya Young Africans yenyewe, hii 300,000 imesimama juu kiasi gani? Na je, wachezaji watano ambao wamesajiliwa kwa fedha nyingi zaidi katika klabu ya Young Africans ni kina nani? Sasa kwa sababu mauzo ya wachezaji wengi na hasa katika database na katika vyanzo vikubwa kama transfer market vinakuwa vinawekwa katika sarafu ya euro, mimi pia nitaichukua euro kama sarafu kuu ya kuweza kufanya tathmini za usajili wa wachezaji watano ghali zaidi ambao wamewahi kusajiliwa katika klabu ya Young Africans. Hivyo basi dola 300,000 ya Kimarekani ambayo ametumia Young Africans kwenda kumsajili Allan Okello, mimi nitaibadilisha kuwa euro, na ukibadilisha inakuwa ni euro 257,000. Sasa basi, ifuatayo ni orodha ya wachezaji watano ghali zaidi waliowahi kusajiliwa katika klabu ya Young Africans. Wa kwanza, kama nilivyoanza katika mwanzo wa video hii, ni Allan Okello, euro 257,000 sawa na shilingi milioni 749 za Kitanzania. Wa pili ni Depu Laurindo Dilson Maria Aurelio almaarufu kama Depu, mshambuliaji mpya wa Young Africans ambaye amesajiliwa katika dirisha hili dogo la Januari mwaka 2026, euro 250,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 727. Mchezaji wa tatu ni Prince Mpumelelo Dube, euro 236,000. Wengi tunakumbuka sakata ambalo lilikuwa linaendelea baina ya Dube pamoja na Azam. Taarifa ambazo ninazo ni kwamba Young Africans walisaidia kununua ule mkataba kwa niaba ya Dube kwa ajili ya kumsajili na kuja kumpa kandarasi ya miaka 2 katika klabu yao. Huyo ni watatu. Wa nne ni mchezaji mwingine ambaye yupo katika kikosi chao kwa wakati huu, naye si mwingine bali ni Musa Balakonte ambaye walimsajili kutoka katika klabu ya CS Sfaxien. Kiasi ambacho inasemekana Young Africans walikitumia pale ni euro 215,000, na mchezaji wa tano ambaye anakamilisha orodha hii ni Hafiz Konkoni ambaye walimsajili kwa ada ya uhamisho ya euro 115,000. Kwa hiyo top 5 ya wachezaji ghali zaidi waliowahi kusajiliwa na klabu ya Young Africans, wa kwanza ni Allan Okello, wa pili ni Depu, wa tatu ni Prince Mpumelelo Dube, wa nne ni Musa Balakonte na wa tano ni Hafiz Konkoni. Sasa basi, kama nilivyoweka bayana mwanzo wa video hii kwamba kiasi cha dola 300,000 ambacho Young Africans wamekitumia kwa Allan Okello hakijaweka tu rekodi binafsi katika klabu yao kwamba ndo the most expensive signing ambayo wamewahi kuifanya katika historia yao, lakini hii imekwenda kuwa ni miongoni mwa sajili za gharama kubwa zaidi ambazo zimewahi kufanywa katika ligi ya Uganda. Mchezaji ambaye amesajiliwa kwa pesa nyingi zaidi kutoka katika ligi ya Uganda ni Farouk Mia ambaye alikwenda katika klabu ya Standard League akitokea katika klabu ya Vipers. Alikwenda katika klabu ya Standard League kwa ada ya uhamisho ya euro
4. Mchezaji ambaye anafuata ni Timothy Awani ambaye alisajiliwa kutoka katika klabu ya KCCA kwenda katika klabu ya Ashdod ya Israel kwa ada ya uhamisho ya euro 270,000. Mchezaji wa 3 ni Alan Okello, hivi sasa baada ya kusajiliwa na klabu ya Young Africans kutoka katika klabu ya Vipers, ada ya uhamisho inayosoma ni euro 257,000. Wa 4 ni Fahad Bayo ambaye alisajiliwa pia kutoka katika klabu ya Vipers kwenda katika klabu ya Ashdod ya Israel kwa ada ya uhamisho ya euro 235,000. Na wa 5 katika orodha hii si mwingine bali ni mchezaji ambaye ameshatajwa sana kipindi cha nyuma katika ardhi ya Tanzania, Senza Manzoki ambaye alisajiliwa kutoka katika klabu ya Vipers kwenda katika klabu ya Dalian Pro ya huko China kwa ada ya uhamisho ya euro 200,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata katika soko la Uganda biashara ambayo Young Africans wameifanya ni miongoni mwa biashara kubwa zaidi ambazo zimewahi kufanywa katika historia ya ligi ya Uganda. Huyu Alan Okello tu kwa faida yako ni kwamba misimu kadhaa nyuma aliwahi kufunga safari kwenda katika klabu ya Paradu AC. Hawa Paradu walimsajili Alan Okello kwa ada ya uhamisho ya euro 200,000 ambayo kwa wakati huu ilimfanya awe ndo mchezaji wa 5 ghali zaidi kuwahi kusajiliwa katika ligi ya Uganda. Lakini Young Africans kwenda kufanya usajili wa euro 257,000 ambayo inatafsiri kuwa ni dola 300,000 ambazo zimeripotiwa kwenye vyombo vya Uganda, imemtoa kwenye nafasi ya 5 imempandisha mpaka nafasi ya 3 kwenye miongoni mwa sajili ghali zaidi ambazo zimewahi kufanywa katika ligi ya Uganda. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambavyo Young Africans wamefanya massive business. Imekuwa ni record signing kwa upande wa Young Africans katika historia yao yote ya miaka 91 ya kuwepo kwao, lakini imekwenda kuwa miongoni mwa sajili ambazo zimetumia fedha nyingi zaidi kutoka katika ligi ya Uganda. Na kwa faida tu ya yule ambaye pengine inawezekana hakuwahi kuona hii video, niliwahi kubainisha katika moja ya video zangu za nyuma kwamba Young Africans wana zaidi ya shilingi bilioni 5 ambazo wanaweza kuzitumia kwenye dirisha hili dogo kwa ajili ya kufanya usajili. Na ukitaka kuamini hili, Young Africans usajili wa Depu pamoja na Alan Okello kwa pamoja umetumia zaidi ya bilioni 1 na milioni 400. Young Africans wametumia zaidi ya bilioni 1 na milioni 400 kufanya usajili wa hawa wachezaji wawili ambao wameingia hivi karibuni. Na kama haitoshi, Young Africans wamevunja rekodi yao wenyewe ya usajili mara 2 ndani ya dirisha moja. Kumsajili tu Depu peke yake tayari walikuwa wameshaweka rekodi ya kwamba ndio wamemsajili mchezaji kwa pesa nyingi zaidi. Ndani ya siku moja wamekwenda kuivunja rekodi yao ambao waliiweka msimu huu kwenye dirisha dogo la mwaka 2026. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kiukweli kabisa ni nadra sana kukiona kinatokea. Kwa muktadha wa soka la Tanzania inaweza ikachukua miaka mingi sana kuja kuiona timu inafanya usajili wa pesa nyingi zaidi katika historia yao, kisha wanakwenda kuivunja historia hiyo katika dirisha hilo hilo la usajili, kama ambavyo Young Africans wameweza kufanya. Wameweka rekodi ya usajili kubwa zaidi katika historia yao, wamelitikisa soko la Uganda kwa kuweka rekodi nyingine kubwa kwa kumsajili Alan Okello.